Okay, we are going to study on 1 Corinthians 13:3 ambayo inasema, and though I bestow all my goods to feed the poor, and though I give my body to be burned, and have no charity, it profited me nothing. So, we are going to see that the greatest performances or suffering in vain without charity. So, our performances are in vain without charity. We are going to see in depth what it means, because this is the teaching of our apostle Paul. Men are ready to make much of what they do, but more of what they suffer. You see, they are ready to think it a great thing when they put themselves out of their way or at a great expense or suffering for their religion. Watu wanaona kana kwamba wakisafa for something kama religion, hiyo wanaona ni kitu ya maana sana, na they don't know that without charity it is nothing. So what is meant by charity? Charity is that love which is the gift of God. That is a new love, and by our Lord said, a new love will I give you. A new love is a love which comes from the gift of grace. And this one, not everyone has it. Only the children of God who are born again have got this charity. So without this charity, we are going to see it is in vain to suffer. Sasa, one, there may be great performances, and so there may be great suffering without sincere Christian love in the heart. There may be great performances, and so there may be great sufferings without sincere Christian love in the heart. Sasa, and to support it, let us read Luke 18, 11, 12. Luke 18, 11, 12. Soma, Luke 18, 11 and 12. Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, Ee Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wasinzi, wala kama huyu mtonza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, kutoa zaka katika mapato yangu yote. Ingereza? The Pharisee stood and prayed thus with himself, God, I thank thee that I am not as other men are, extortioners, unjust, adulterers, or even as this publican. I fast twice in the week. I give tithes of all that I possess. That is a Pharisee's sound. He's a Pharisee's talking. The Pharisees here, if we had no good history of the Pharisees, we might think that they were very good people. Zindio? Had we not known that they crucified our Lord, we would have thought that they were very devout people in Christianity. Sini kweli? But we know
Even after doing all what they are confessing, when Christ came, they crucified our Lord. So, note that what they are saying, they never did. They are very good at performing. Very good. External work. Sabbath keeping. Offerings. They are very good. But we know they had not that charity in their heart. Kweli. Kwa sababu tunaambiwa Mkristo wa kweli usifanye ni usiu usiue. That's a commandment. Was that commandment in the Old Testament? Yes. Was it there? Yes. How then, which love had they? Kana kwamba waliua. Si waliua? Kwa hivyo nikumaanisha hiyo maongeo yao, matendo yao ilikuwa ni mdomo tu. So many men, without any sincerity of love in their heart, have been exceeding magnificent in their gift for pious and charitable uses, and have thus gotten themselves great fame, and had their names handed down in history to posterity with great glory. Watu wengi. Kuna watu hata wengine wanataka kuperform, wanasema, I want to do my work. Ndiyo kabisa hata nikikufa watu wafanya nini? Wao wakinikumbuka. You see, all these things, it is seeking fame. But this fame, it doesn't mean that is the charity that our apostle here is talking about. So many have done great things from fear of hell, hoping thereby to appease their deity and make atonement for their sins. And many have done great things from pride and from a desire for reputation and honor among men. I like that one. Wengi wamefanya mambo makubwa sana. One thing because of kitu naita pride and from a desire of reputation. Mtu tu anataka kusikiza yeye, kusikika yeye ni mwalimu, anataka kusikika yeye ni evangelist, anataka kusikika yeye ni mtu mkubwa. Hiyo yote, we have heard it in history. Now, in all these things, pride and a desire for reputation and honor among men is in the leading. So, there may be a great suffering for religion and yet no sincerity of love in the heart. There may be a great suffering for religion and yet no sincerity of love in the heart. Many have suffered for religion. Now when you say suffering, kusema, kuna watu wanaweza hata kujitolea mambo makubwa sana katika mambo ya Mungu. Kuna watu hata saa hii kwa makanisa wanafanya kesha, wanatoa pesa mingi sana, wanasaidia mambo makubwa sana ndio waonekane na watu. Na hii kuonekana ni kusema hata wengine wanaumia katika maisha yao kwa sababu ati ni neno la Mungu. Lakini they have no sincerity of love in the heart. Sincerity hapa ndio kitu ya maana sana tunatakiwa tujue. What is to be sincere? To be sincere ni to do anything for the glory of God. Because sincerity hapa, kila mtu anaweza kukuambia, mimi I'm very sincere. Nilipatia na kitu sincere, si ni kweli? Kwa hivyo sincerity hapa lazima tuangalie, tujue it means only to do anything for the glory of God, not yourself. Because the moment kuna kitu ingine, there is something attached on that something,
it loses its meaning. It's not sincerity at all. So, person may undergo great suffering in life, just as some of the Pharisees used themselves to great severity and to penances and voluntary inflictions. Many have undertaken wearisome pilgrimages and have shut themselves out from the benefits and pressure of the society of mankind. Wengine hata katika church history tunaambiwa kuna watu hata walikuwa wanajifungia kwa manyumba. Penances kama Catholic church. Watu wanaenda kukaa in seclusions. Wakitafuta nani? Wakitafuta Mungu. Na yote walifikiria ni njia za kujipatia the kingdom of heaven. But it was nothing. It was not as our apostle here is teaching us. So all these things we have seen it in history. Kuna wakati kulikuwa na crusades ambaye there were wars ambaye were between the Muslims and the Catholic Church. Crusades. Those crusades, kuna wale wengi walikufa between the Turks and the Saracens ambaye walikuwa nasema wanapigania neno la Mungu. Hawa watu wote ukisoma katika church history utawapata ambaye truly they were not sincere. They were fighting for another cause but not for the glory of God. You cannot kill. Hawezi kuwa in the name of who? In the name of God. But here I want to make it clear kwa sababu there is a difference between the Old Testament church and the New Testament church. In the Old Testament church, we can see there were a lot of war between the Israel, the church, and the heathen nation. But we should understand that they were there. But in the New Testament, are they supposed to be there? No. Those were just a type to teach the Christian salvation, the war between evil and good. But now, when you come to the New Testament, killing is prohibited. You cannot kill in the name of God in the New Testament. Uwezi kusema ati nimeua. Hata mtu akikufanya namna gani, you need not do it. Unless it is under the law of a nation, where as a Christian nation, you make a law to curb evil. And you say, if you do this, you shall die. So you have judiciary. That one is allowed. But as a person, wewe mwenyewe, hautakiwi in the New Testament. Kwa hivyo, tumeona katika church history, most of the people wameuawa sana na churches in the name of Christ. Wanasema ati ni kazi ya Mungu wanafanya, na hiyo yote tumeipata, na tumeiona, but it is not supposed to be so. Kwa hivyo, hiyo, it is wrong. So, whatever men may do or suffer, whatever men may do or suffer, they cannot by all their performances and suffering make up for the want of sincere love in the heart. Yale yote unaweza kufanya. No matter how, hata kama ni suffering ya aina gani, I wish to make that sincere love. It can never replace that sincere love ambayo inatokana na nini? Na the grace of God. If they lay themselves out ever so much in the things of religion and are ever so much engaged in act of justice and kindness and devotion, and if their prayer and fasting are ever so much multiplied, or if they should spend their time ever so much in the form of religious worship, giving days and night to it, denying sleep to their eyes and slumber to their eyelids, that they might be themselves laborious in religious exercise, this cannot be counted to be sincere love.
Sasawa. Sijuka matunaelewana. It is not the external work done or the suffering endured that is in itself worth anything in the sight of God. Sasawa, it is not the external work done, kazi ya inje, or the suffering endured that is in itself worth anything in the sight of God. The motions and exercise of the body or anything that may be done by it, if considered separately from the heart. Unajua, ni kama vile tunaambiwa, kuna watu wanafikiri to glorify God ni kutingiza mwili. Sasa, external work. Music iwekwe, uone wakianza kutengeneza mwili. Kutingiza mwili. Ni kuibia Mungu, anaibia Mungu. Kuna wale watu wanafikia external work can replace the sincerity of the heart. Unaweza tingiza mwili, uruke juu ati unaibia Mungu, and your heart is very far from God. All these things tuzielewe. So if anything be offered or given, though it be silver or gold, or the cattle on 1,000 hills, though it be 1,000 rams, or 10,000 of rivers or of oil, there is nothing of value in it as an external thing in God's sight. Ni kusema hakuna, hata kana kwamba unaweza piga ng'ombe zote ambaye ziko mlima fulani zote na ni zako, upeleke ati unapeleka watu kanisani, ama utoe your whole bank millions zile umeweka kwa bank ati unapelekea Mungu, ati fikiria kwa sababu ati sasa ukipeleka pesa Mungu atakubali wewe. That is wrong. It is not wrong, it is an action. But if the heart is not right with God, it is nothing. Ni kama hakuna kitu umepeana. So, if God were in need of these things, they might be of value to him in themselves, considered independently of the motive of the heart that led to their being offered. Kama Mungu akitaka hizi vitu, angezitafuta independently na zipate. Ni kweli? So, wakati unapelekea Mungu pesa, kama angetaka pesa, eh? Kama angepata pesa, angepata? Angepata independently. Wewe hata kana kwamba utampelekea, usimpelekee, yeye angefanya nini? Angepata. So, kwa hivyo kama umempelekea, umemfanyia nini? Unajua kuna mambo mengine hata binadamu wao hawafikiri wakati anafanya matendo mengine. Mungu akitaka pesa seriously, angeomba nani? Angeomba nani? Kwa hivyo wewe usipompelekea ama umpelekee, Mungu amepungukiwa na pesa. Anataka anakonyesha pesa zako. So ni nini anataka wako? Ni pesa. These are just external things ambaye Mungu wanga anataka kutufundisha naye. To teach us to be sincere. Not the material things. Sio kile kitu tunapatiana kama pesa. Hapana. Pesa Mungu hana haja naye. Na ndio naona hawa false pastors ambao wanafundisha watu. Wanajua sasa wewe atakwambia ulete pesa, lakini yeye sio kama Mungu. Yeye ana haja na nini? Yeye ana haja na nini? Pesa. Lakini Mungu ana haja na nini? Na pesa. So if your religion itakuwa ni kupatiana pesa ati ndio Mungu akukubali, wewe ndio unaumia kwa sababu hata uelewi ni nini. Mimi wanga naambia watu, waende ukule nyama nzuri. Weke kwa jikoni ukule kuliko kupelekea mtu pesa. Ukule ushibe. Baraka hapo utakuwa umejisaidia. If wewe kupeleka pesa unapeleka ukifikiria ati ukipatiana utafanya nini? Utabarikiwa. Utabarikiwa na nani?
kama huyu mtu unapatia akule atakubariki ni sawa. Eh? Lakini sio Mungu. Manake Mungu hana haja na pesa. Hana haja na nini? Yeye anataka kuona through that gift your sincerity, to teach you to be sincere, because he is sincere to be in order to have to promote his image in you. Nerona? Yeah. So he is all sufficient in himself. He is not fed by the sacrifices of beasts or enriched by the gift of silver or gold or pearls. Every beast of the forest is mine, and the cattle upon the thousand hill. Ebu soma Psalms 50:10. Psalms 50:10. For every beast of the forest is mine, and the cattle upon a thousand hills. Yeah. Everything. Nizaki. Sasa hapa, unajua kwa nini anaandika pale? Ukisoma hiyo 12. Ebu soma 12. If I were hungry, I would not tell thee, for the world is mine and the fullness thereof. If I were hungry, I would not tell thee. Kwa hivyo sasa, wana wa Israeli walikuwa nafikiria, sasa wao kwa sababu wako na pesa, walikuwa nafikiria kwa sababu wako na pesa, na ngombe. Sasa, wakifanya makosa, kazi yao ilikuwa ni kushika ngombe, anaenda na chinja. Sasa yeye atakichinja, anaona amefanyia Mungu mambo ya ajabu sana. Manake amechinja ngombe, amechinjia Mungu nini? Ngombe. Sasa Mungu akawaambia, "Hii ngombe mnafikiria mimi sina haja na nini? Na nyama. Kama ningekuwa na njaa, kwa sababu unaona kana, unajua walikuwa wamefika kana kwamba wanaona Mungu yuko na njaa. Sasa wewe unaona ati wakati umefanya dhambi, unakimbia kwake na ngombe, nikana kwamba Mungu anakulanga nyama." Sasa yeye anakuambia, "Anaribiuku, sasa ribiuku. Kama ningekuwa nataka nyama vile unafikiria wewe, ningefanya nini? Singekuambia kwa sababu gani? All the cattle on the hills are mine. Ngombe zote ni zangu, kila kitu ni yangu. Ningeenda tu nishike moja na nikule." So the same thing ni kama wakati huu. Kama ningetaka pesa, mimi nikiwa Mungu, kama ningetaka pesa, singekuambia kwa sababu gani? All the banks are mine. Hata nikienda huko usiku tu. Nikitaka kutoa bilioni 5, nikaitoa tu hata nikaifanya iwe inatoka kama upepo. Hata naweza kuitisha nikiwa hotel because I'm God. Sige kuomba pesa. So kama unafikiria ati ni pesa nilikuwa nataka, wewe ndio haujui. So Our God has all the stores he need in this world. Kwa hivyo tujue hivyo. Hebu soma First Chronicle 29:14-16. Soma haraka. 14 and 16. But who am I, and what is my people, that we should be able to offer so willingly after this sort? For all things come of thee, and of thine own have we given thee. O Lord our God, all this store that we have prepared to build thee an house for thine holy name cometh of thine hand, and is all thine own. Yes. Hivi yote sisi tunaweza kukupatia nini, na vitu zote ni zako. Hii vitu yote ambaye tunafanya kazi naye, hii pesa yote ambaye tunakupatia, imetoka mikononi mwa nani? Mwako. Na ni vitu yako tunafanya nini? Ni bado ni yako tunakurudishia. Sisi sasa ni nini tunaweza kukupatia? I wish you had that heart. Kama watu wangekuwa wanajua hivyo. Hii vitu yote ni ya nani? Hii pesa yote tuko naye ni ya nani? Sasa ni nini tunaweza kukupatia? Nini tunaweza kukupatia wewe Mungu? Ati mimi nipeleke kitu kwa kanisa, niseme ati sasa nimepatiana, ati ndio Mungu afurahi. Ni nini? Seriously, kuna iko? Hakuna. Kwa sababu gani?
There is nothing profitable to God in any of our services or performances. So there can be nothing acceptable in His sight in a mere external actions without sincere love in the heart. Hakuna. For the Lord seeth not as men see. For man look on the outside appearance, but God look on the heart. The heart is just naked and open to Him as the external actions. And therefore, He sees our actions and all our conduct, not merely as the external motions of a machine, but as the action of a rational, intelligent creatures and voluntary free agents. And therefore, there can be, in His estimation, no excellence or amiableness in anything we can do if the heart be not right with Him. Hakuna kitu naweza fanya kama our heart is not right with God. So God takes no pleasure in any suffering that you may endure in themselves considered. He takes no pleasure in any suffering. Hakuna kitu ambayo unaweza kufanya ufikiria ati wewe utaumia ati utafanya ati ndio ufurahishe Mungu. Hakuna. There's nothing. Hiyo ndio vitu ambavyo tunatakiwa kujua. No matter what we may, yani may be done or suffered, neither doings nor suffering will make up for the want of love to God in the soul. They are not profitable to God or lovely for their own sake in His sight. You have to do it. So, whatever is done or suffered yet, if the heart is withheld from God, there is nothing really given to Him. Napata hapo? Yeah. Whatever is done or suffered, yet if the heart is withheld from God, there is nothing really given to Him. So, giving is not bad. Mm-hmm. But now we should check ourselves first. Yeah. Before we give. Yeah. We should check ourselves. And truly, if you don't want to give, don't. There was an argument we had some times back with Mama Wambui. Tukaona watu wanafanya mistake kubwa sana, especially in this present generation. Wamama wanaenda mtoto akizaliwa pahali ati mpaka umuite chai ndio aende. Umuite chai ndio aende. Unatengeza chai ya sijui inaitwa nini? Hiyo ya mtoto ndio wa mama wakuje. Kama hajakuita, wewe fanya nini? Huwezi enda. In fact, hiyo ni kitu ambayo imejaa siku hizi. Na in fact, traditionally what I know ni tofauti sana, manake traditionally watu walikuwa wanaenda chai mtoto akizaliwa katika wale watu wako pale karibu, watu wa mama pale, si wazee, hiyo sio kazi yao. Wamama walikuwa wanaenda chai, hata kama hajaitwa anaenda kunywa chai sincerely, anaenda peke yake, hajafanya nini, hajaitwa. Lakini ile imeingia wakati huu lazima uitwe. Sasa swali ni je, wakati umeitwa umepeleka hii pesa, yeah? Is that money sincere before God? Is that the money to glorify God? Yeah? No. Hiyo pesa, that money is not, you are not doing it for the glory of God. In fact, for you going there, huh? You have considered the very many facts. Huh? This person is my friend. He's a friend of our friends. So if I miss, alafu pia uko na uoga na mimi pia nitakuwa na shida, atakuja akiniita. Yeah. You see, that is the thing. Sasa ni kusema unaenda hiyo chai kwa sababu unaona nisipoenda na mimi sasa nikiitana hata kuja, ama nikiwa na mambo yangu atafanya nini, hata. Kwa hivyo sasa God is away, you have, God is not in your mind. God is not in your mind. Ya pili,
ukiangalia sana sana hii chai, wakati watu wanaitwa ya kushika mtoto, hata wenye wanaenda wanaenda wakinugunika. Hata kana kwamba atakuletea analeta kwa sababu ni kana kwamba you know, she is forced. Ni kama amefosiwa kwa sababu ameitwa na huyu mama, atasemaje nisipopeleka? So akienda pale na kusema naye huyu kazi yake ni machai machai ambaye haishi, na atapeleka. You see now? So ni kusema hii pesa ambaye amepeleka, are they really to glorify God? No. In fact, kuna pahali nilisoma nikaona, in fact, that money is even a curse. It's not in good faith. Yule ambaye ana receive pale na yeye ana expect nini? Migi. Ana expect migi upelekee. Kwa hivyo kama ametengeneza chai pale, amefanya hesabu. Kwa hivyo kienda na chini ya ngiri, anaanza kusema naye huyu kazi yake alikuwa anakuja kukula tu. You see now? So utakuja kuona both way. In fact, both way, nisoma nikaona it is evil. Na uzuambivu wataona kama ni mchezo. It is evil. Afadhali, yule ambaye anareceive, uyu naye anapeleka, nobody is sincere. Kitu ya kwanza, kwa nini wewe unaunda chai ya kuipa watu wa kuona mtoto? Na ni chai. Na ni chai. If you have a hidden agenda. That is it. Yule anaitana, nikaona that thing is evil. And it is evil. Kwa sababu gani? Yule anaitana, akona hidden agenda. Haja yake hata si mtoto akuja aone. Hapana. Yeye kuna hesabu afanya nini? Amepiga. Na huyu anapeleka nikana kwamba anapushiwa. Na hataki kupeleka. Sasa kwa sababu yani ameitwa, sasa atapeleka, lakini ataenda akipiga kelele, hata akimnungunika. Hata hii machai imekuwa mingi sana siku hizi. Sijui nini. So, hiyo sasa ndio tunaambiwa. Action is not what God looks at. Actions is not what God looks at. Action, they are just, they are good only if our heart is sincere before God. Kwa hivyo mimi nika conclude, nikaona, wewe ukitaka kwenda yaani mtu amepata mtoto pahali, don't, hata usitake ajue unaenda. Wewe enda. Mwenye mtu hata ukaenda umpatie miaka. Hata usimwambia ati nini. Wacha aende tu, aende kupikia kachai pale kama siwa kanini. Yaani pale, hata kama ni mbio utamuachia. That is, it is more than enough. Na yeye, another point, and very important point. Wewe na wewe umepatiwa kitu na mtu, ulalamike. Wewe ulalamike, that is a sin. Wewe mwenyewe umejiletea tena a curse upon that thing ukiitumia. Mimi nimejitoa, nimekuletea, nimeona sasa ile kitu naweza kukuletea ni 200. Na wewe ndani ya roho yako umesema sasa na yeye huyu ameona mimi ni mtu wa 200 tu, ndio aliletea toke kule na toko sababu ya 200. Sasa wewe, because hiyo pesa hautamrudishia, utafanya nini? Utaikula. Sasa hapo you are eating damnation. Na hii damnation imetokana kwa nani? Kwako. Sio kwa yeye. Imetoka kwako wewe mwenyewe, wewe ambaye kitu ya kwanza umeikataa, tena umeitumia. Kwa hivyo those are the things ambayo Mungu anatufundisha. Tusije tukifanya kama watu wa dunia watafanya anything. Lakini wewe ukiwa mwana wa Mungu, don't wait at watu wakuambie, hapana. If you don't have, there is, hakuna, usaidi kusikia pale mtu anaandikiwa dhambi kwa sababu hana. Yeah? Usaidi kusikia mtu akiandikiwa dhambi kwa sababu hana. Hakuna. If you don't have. God wants a sincere heart. Na ndio mimi, kuna mzee mmoja aliniita arusi, anauza mtoto, na ni msichana.
Sasa yani niende nikashuhudie. Sasa tutakaa kidogo. Aliambia bwana kuhani, kwani haujakuja? Kwani kamwambia. Na sasa si pesa ikitoka, kuna vitu tunanunua. Nikamuuliza, wewe wakati unauza mtoto na nikuuza unauza, mimi nikupatie pesa? Na nikuuza unauza. Sasa badala mimi nikuje nikule jahe, sasa mimi tena nataka nikupatie. Unajua mimi I wanted to be sincere. Sasa mimi nikuje tena nikupatie. Hai, nikamwambia mimi hiyo siwezi kukupatia bwana. Kwani imekuwaje? Because ukiangalia unaona ni pesa watu wanafanya wanataka. Kwanza hata kwa FIFO saa hii. Hiyo sasa imeharibika kabisa. Kifo, wanaweka budget ya pesa nyingi sana wanasumbua. Na wale watu wanafanya hivyo ni Wakristo. Wote tuongee ukweli. Unakuta mazishi, watu wamefanya mazishi pahali. Kuna pesa inaokotwa pande hii. Na ingine inaokotwa pande hii. Lakini mkija kuhesabu pesa hapa, ile ya pande ile ile amhesabu. Mnatakiwa muhesabu ya pande hii. Sasa utakuta hata watu wanaanza kuambiwa warudi kwa mifuko ndio wasaidie. Lakini kuna pesa nyingine pande gani? Na hiyo imefichwa pande hii. Pesa bali imekosekana, sijui nini. Na kuna pesa zingine ziko pahali watu. You know, we have, ndio tunaambiwa tumefika pahali that kweli kabisa kabisa tumependa pesa. We are never sincere before God. Mwalimu, kama huko kwetu kuna kesi kubwa sana. Watu wameleta shida kwa bili huko tunakaa. Sasa kuna on Saturday, on Friday. Tuangalie sana kwa sababu ni mambo ambaye imesumbua watu. Especially this time. Let us be sincere. Let us be sincere. Our action will only be good before God if we are sincere. No matter what we do, God doesn't look at what you give. Doesn't look at the bulkiness of what you give. Na ndio nilikuja kuona kwa nini Mungu anasema pesa kidogo ikiwa in the heart of the righteous, they are very yani, they can do much. Kwa sababu gani? Kwa sababu a Christian, yeye uanga anapatiana kulingana vile hapo. A true Christian. Usiende kukopa pesa mahali ili upatie mtu. Dungu. No. Don't usiende atakutana kukopa pesa mtu ati ndio kuja tupatie mtu. Hapana, that is unchristian. That's unchristian. Kwa nini ukope? Kwa nini ujiweke deni? Na je, ukikosa kujii deni ukianza kuchukua na kushindwa kulipa huyo mtu? Tena wewe mwenyewe are you sincere before God? No. Utakuwa tena umeingia katika dhambi nyingine. Na ndio unaona hata Kristo tunakatazwa hii mambo ya shairoki. Usijaribu kufanya shairoki. Kwa sababu gani? Hata ukiweza usijaribu kuchukua hiyo pesa ya shairoki. Biblia inakataa. Unajua ni kwa sababu gani? Kwa sababu wewe unaweza shindwa kulipa hiyo pesa. Ukishindwa umejiingiza katika nini? Umenyang'anya mtu, na hiyo ni nini? Ni dhambi. Haya, wewe ukikopesha mtu, kama ungetaka huyu mtu asaidike na uko na pesa, don't do it. Mpatie pesa. Mkopeshe kawaida without hasara. Usiweke faida juu yake. That's a Christian. Lakini utakuja kuona, what about today? Hata wale ambaye ni wa Kristo, ndio wanakopesha pesa. You see now? Na unakuta wanataka faida. Sasa watu wameingia mpaka tunakuta hata hawana huruma. Hawana huruma. So hii mambo yote lazima tuyagalie, manake as a Christians unaweza kujiingiza kwa mambo ambayo sasa utakuja kuona why did I do it? Why? Na ni kwa nini hii mambo yote inafika pale? Ni kwa sababu kitu ya kwanza tumeshindwa na kungojea Mungu. Patience ni kitu ya maana sana for a Christian. Na kama kuna grace ambaye Mungu waga nafanya kazi ndani yetu ni kuwa patient. Christ yani learned patience through suffering. Because patience ndio ukosa. Patience ndio ukosa katika watu. To be patient. Na ukiangalia katika hii generation, hiyo ndio shida ambayo iko. Mtu anataka kwenda adikwe pahali.
Siku yani after 3 months, yani 1 year, aanze kuendesha gari. So atafanya nini? Eh? Atajaribu corruption kwa sababu sasa yeye hana patience ya kugoja. Mtu anaweka duka, akiweka duka anataka yeye hiyo duka yake within 1 year, hata yeye awe somebody. Atafanya nini? Hata sukari anaanza kukata watu. Kitu yote ya kupima anaanza kukatakata watu. Mdogo. Lakini ukiangalia watu wengine na hapo mbeleni walikuwa wanafanya nini? Ulikuwa unaona mzee amekaa kwa duka miaka 10 na kitu. Kwa sababu yeye alikuwa anapata faida ya yani ya peni moja ama peni mbili. Mzee anazeekea kwa duka, lakini siku hizi hakuna kitu kama hiyo. Mtu anataka akinunua kitu 100 auze 500. Apate faida ya 400. Na amenunua 100. So kama wewe haujui hata kitu ya 100 tuuzie 500 tu pia. Ni kweli? Watu watakuuzia, they don't care. Anakuja anakuambia hapa kuna kitu, pesa ngapi? 500 na ni kitu ya 100. Garazi anakuambia sasa wewe ulikuwa na ngapi? Siongee tusikie. Kwa sababu yeye alikuwa anaona, sasa anakuambia hivyo ndio ufanye nini? Wewe ukiwa ni mjinga akisema 500 utafanya nini? Uto? Na hata kwambia tumenipatia mingi. Sasa wakati ameona mwambie hapana, akwambia uko siongee ulikuwa na ngapi? Sasa unaona? Yaani mambo yamekuwa magumu sana Kenya hii yani yetu. Yamekuwa magumu sana. People are not sincere. So he that has no sincerity in his heart has no real respect of God to God in what he seems to give or in all his performances or sufferings, and therefore God is not his great end in whatever he does or give. Kasikia? What is given to that which the individual make his great end in giving. Nasikia? What is given to that which the individual make his great end in giving. What do you make your great end when you are giving? Nini hii na kusukuma ndi upatiane? Kama unapatiana ndi uonekane na watu wengine marafiki zako, that is your great end, not God. Unapatiana kwa nini? Ndi uonekane, that is your great end. Sasawa, if his aid be only himself, then it is given only to himself and not to God. Kama kupatiana kwako, unarenga wewe mwenyewe, wewe ndio unaangalia, ndio watu waone unapatiana. You are only giving only to yourself, not to God. Maanake wewe ulikuwa unapatiana, ndio watu wafanya nini? Wamekuona. Si wamekuona, kwa hivyo wewe umefaidika. Ni kweli? Wewe umefaidika. Sasa the end of your giving was not God, it was that person ajue wewe umempatia. Na ni makosa kubwa sana. Na hapo ndio unasikia nikisema kama hauna ya kupatia na mtu, no matter who he is, hata kama ni rafiki yako wa kiti ya mbele, usiende kukopa pahali pesa ukuje umpatie. Maana ukifanya hivyo, hivyo wa Christian umefanya makosa. Because God wants a sincere giver. A sincere giver ni kumaanisha you only give what you have, but not what you don't have. You only give what you have, but not what you don't have. Na ndio tunaambiwa hata kanisani, wakati unakuja kutoa pesa, unakuja kutoa pesa katika nyumba ya Mungu, Mungu hataki uende ukakope pesa. Mungu hataki uende utoe 100 na huko na pesa nyingine ya kununua unga, ulale njaa. Tunasikizana hapa? Mungu hakutaka utoe pesa ukiwa hauna fare ya kwenda nyumbani, labda kwenda mguu. Ukifanya hivyo, then hapo you are not sincere to God. Why? Kwa sababu tumeona haupatii Mungu kwa sababu umekosa. Ni kweli ndio? Haupatii Mungu kwa sababu labda alikuwa na haja, hapana. So when you don't, yani wakati wewe haupatiani kwa sababu hauna, you are sincere to God. You are sincere, na hiyo ndio Mungu anataka. You are sincere. Wakati wewe unaona unataka kwenda mguu na una pesa nyingine na unaona hapana, sitatoa kwa sababu Mungu anataka hivyo.
Usitoe. Ukitoa tena hiyo ni dhambi. Ukitoa hiyo ni dhambi. Kwa nini wewe Mungu hataki pesa? Hakuna pale Mungu amesema ati akona njaa. Ati sasa kwa sababu ni kanisa lazima utoe pesa, ati wewe uende ukalale njaa, hakuna. Sasa ndio unaona watu wengi wanadanganywa na pastor hapa nje. Tolea Mungu. Mtu anaweza atatoa pesa ya school fees. Apatie mapango mtu akule pesa. Mungu hataki namna hiyo. Afadhali ulipie huyo mtoto shule. Kanisa ifanya nini? Ikose. Lakini watu wanahubiri the opposite. Na saa hiyo pahali unaambiwa tutoe zile mamilioni ziko kwa bank ni mingi sana. Na wewe huyo mtoto anakataa kwenda shule ati kwa sababu ati utoe kanisa. Na ni mtu anaenda kukula. Hakuna pahali Mungu amesema no matter what, hata sio kanisa kusema, hata kanisa gani, kanisa la Mungu ni la ukweli. Na kanisa la Mungu, ndio unaona Mungu anasema namna gani? Usikubali mkono huu, ufanye nini? Ujue huu mwingine uko na nini? Usikubali. Na ndio tena Mungu akasema namna gani? Yule mama alitoa pesa kidogo sana, ndio alifanya nini? Ndio alitoa mingi. Mungu anataka kuzifundisha nini? Unafikiri hapa huyo mwanamke akaenda kutoa hizo hela? Matajiri walikuwa wanashika mangili na hila mikono sikionekana. Ndio onekana wametoa. Lakini huyu mama alienda amefanya nini? Ameficha pesa yake hivi akaenda pale kwa nini? Akaweka. Ameficha kwa sababu gani? Kwa nini tunaambiwa alificha yeye akaenda hivi? Ni kwa sababu his her glory ama ile glory alikuwa anataka ni nani? Lakini si nani? Hangetaka hata hawa wajue ametoa nini. Lakini matajiri wanapatiwa mabahasha waweke na waandike majina. Ndio wajulikane nani ametoa. That's not being sincere. Kwa nini usitoe bila kujulikana jina? Ama mwoni ndio watu wanafanya? Kanisa la Mungu, bono usitoe pesa kama uko na milioni moja utoe uweke pale kama watu hajui. Watu wakute milioni moja pale umeweka. Lakini hawezi. Mwanake anataka watu wajue alitoa milioni moja. That is not being sincere in the church of God. That's a hypocrisy. So the gift is an offering to him to whom the giver's heart devotes. And for whom he designed it. Whom do you design to give your gift? Is it God or that somebody? Unajua sasa tunaweza hapa tunataka kuambiwa nini? Whenever you give, I'm giving you, but my mind should not be you. It should be God. I'm giving God. Na ndio pasa hizo kitu akasema namna gani? Yule ambaye atapatia hawa moja hawa maji ya kunywa, nani anapatia? Ni mimi anapatia. So it is the aim of the heart that makes the reality of the gift. And if the sincere aim of the heart be not to God, then there is in reality nothing given to him, no matter what is performed or suffered. Nasikia? If the sincere aim of the heart be not to God, then there is in reality nothing given to him, no matter what is performed or suffered. Kwa hivyo nikumaanisha, hata nikija nikupatie pesa mingi namna gani, hata nitoe pesa mingi namna gani, if my heart is not in sincerity to God, if I'm not doing it to God, if I'm not giving to God, then my gift are nothing. Kweli? Yeah. My gift are nothing. Why? Because mimi kama ndio nimekupatia huyu, wewe nimekupatia utasaidika, yes. Lakini mimi mwenyewe, because everything we give yani for the glory of God, ni kusema, if I don't get the glory of God, I've given nothing. Yule atapata, yani atapata, sijui kama tunaelewana. Yule mpatia atapata na atakula na atafurahi.
Lakini wewe mwenyewe, your heart, if it was of that person only, but not God, hakuna kitu utapata. Hakuta. So, from the fact that this love or charity is the sum of all that God requires of us, and it is absurd to suppose that anything can make up for the want of that which is the sum of all that God requires. Charity or love is something that has its seat in the heart, and in which, as we have seen, consists all that is saving and distinguishing in Christian character. Nasikia? Charity, hiyo peke yake ndio ina distinguish in his Christian character. Kwa hivyo kumaanisha, watu wengi wanapatiana. Na ndio naona watu wengi, hata kanisa ikiwa ni corrupt church. Ndio watu waona ni kana kwamba huyu mtu anapenda Mungu, atapatiana. Hata anaweza jenga kitu fulani pahali. Lakini yote ni ya kufunga watu macho. Not being sincere. Kuna kitu ambayo inajificha pale. So this love it is of which our Savior speak as the sum of all required in the two tables of the law. E agape love. And which the apostle declares is the fulfilling of the law. Who upendo is the fulfilling of the law. Who upendo kweli. Kwa hivyo lazima haya yote tuelewe. If we make a great show of respect and love to God in the outward actions, while there is no sincerity in the heart, it is but hypocrisy and practical lying unto the Holy One. Nasikia? If we show a great show of respect and love to God, show of respect. Ati na vile tunapenda Mungu outwardly. What do you evil? Na through outward actions. How? Outward action ni yale mambo ambayo watu wanaona. Kuna watu wanajifanya holier than thou. Kuna watu wanaweza kujifanya wanapenda Mungu kwa njia za nje. Ukimuona tu katika deportment za nje unaona kabisa huyu mtu anapenda Mungu. Lakini in the heart, kuna mambo mengi sana anaenda kinyume na mapenzi ya Mungu. That is hypocrisy. And a practical lie unto the Holy One. So to pretend to such respect and love when it is not felt in the heart is to act as if we thought we could deceive God. You know, when we say to act outwardly without having the feeling of God, na tunataka kuonesha watu tunapenda Mungu, hiyo ni kufanya as if we can deceive God. Nikana kwamba tunaweza kudanganya Mungu. Kwa sababu gani? Mungu anaona wapi? Anatuona in the heart. We cannot deceive God. You are only deceiving yourself. Why? At long last, Mungu atakuanika. Hiyo ndio kweli. Judas alijaribu kujificha na mwishowe. Tamara zake zilifanya nini? Zilijitoa. That's Christianity. Kuna watu unaona mtu anajificha kanisa tatieni pastor nijui wapi. Akikaa kidogo unasikia ile kisikano kimemfuata kinampomua safari moja. Unasikia hata hai huyu kweli. Hata siku hizi watu wakisikia ati pastor amepatikana na sikano fulani hata waone kama ni kitu. Manake imekuwa the order of the day. Si ni kweli? Imekuwa the order of the day. Kwa sababu all along alikuwa amejificha kanisa. So this is to do as the Israelites did in the desert after they had been delivered from Egypt, when they are said to have flattered God with their mouth
and to have lied unto him with their tongues. They flattered God with their mouth. That is Psalms, Ebusoma, Psalms 78, 36. Nevertheless, they did flatter him with their mouth, and they lied unto him with their tongue. Yeah. They flattered God. Nikamara tuko tunasoma. Tukaona people nowadays, they are flattering. They flatter God as if, wow, God cannot see. Kusema bwana atabariki sisi na mali ya dunia. Whatever may be done or suffered, if there be no sincerity in the heart, it is all but an offering to some idol. Sasa, chochote ambaye unapatiana without sincerity in your heart is an offering to an idol. Manake, that what is your head is your idol. Iyo ni idol unapatia, lakini sio Mungu. So in all such offerings, something is virtually worshipped. And whatever it is, be itself or our fellow men or the world, that is allowed to usurp the place that should be given to God and to receive the offering that should be made on him. Kwa hivyo chochote ambayo unapatiana, kama there is no sincerity, it is an offering to an idol, not God. Sasawa? So, nikimalizia, it is indeed so that all that we can do or suffer is in vain if we have no sincere love to God. Iyo tujue. Hata kana kwamba tutasuffer nini ama nini, if we have not sincere love to God, it is still, yani, it is in vain even to give. Hivyo, those are the things that ambaye ni kwa taka tuangalie. Where there is indeed a true respect to God, the love that honor him will be felt in the heart, just as extensively as there is a show made of it in the words and actions. That's one thing. Kwa hivyo lazima haya yote tuelewe. Nafikiri katika sincerity, that expounding, nafikiri imetosha. Kila mtu ameona what is it to be sincere. Na kwa sababu ya wakati, sitaki kuendelea sana. Kwa sababu tunaweza endelea sana, paka tupoteze wakati mwingine. Kwa hivyo, ningetaka tusimamie hapo. Na Mungu abariki neno lake. Tuingie katika sehemu ingine. Amen.